Kai, babe, aki miss pendele venye nyumba yako inakaa. Aki ona, twadi maleso kwa kabati, hanga kwa meza. Aki ona, na hizi mungu kwanza ni za nini? Uku kuna kwa kubaya uku, wezi ukuja uku zaina kwa ujipage. Sasa di wezi panga nyumba juu ya mawe, ni ati ma... Sora, wajua hii nyumba inakaa hivi juu ya, ni juu yako tu. Nikwambia kwa ukuja tukae naye ukakataa. Sami nimeona niweke hivi na juu nakuja ukuja tisa hata uwache kome nipagia nyumba. Hapana, you see excuse enough. Mimi yaki siwezi. Hata huo ni kazi na venye Kenya kazi zimeisha. Wacha kwanza nilale tu. Oh, umesema kwanza tulale. Wewe hapo hapo kwa kulala kwanza afu nipagie nyumba. Tula ujiekelea tu hapo. Kuibiwa tu na zaharibu ndio huko. Mbezo ya goja, goja cheki. Goja hapo. Bwana yakwaje manze? Mtu asemaga akikuja bwana. Ah. Afu ndo ni marungu tu ni kuapika marungu huku. Unaibu doa bwana. Nini? Tunasema wezi, wezi kwa nini? Ah, wezi, wezi mimi na nyoroshaga tu hata huku japa hivi na akili za mwizi. Aiyae. Takula rumu. Alafu nilikwambia wewe na prime movers. Ona vitu una manazo na mimi na mikokoteni mpaka lini? Si nyumba. Nyumba yenyewe ona yenyewe inakaa. Si nataka kupa hiko tu nipange. Ona hadi huku. Vile tu watu walikuja kukuachia tu japanga. Prime movers inakuhamisha na inakupangia vitu. Hmm? Na kwanza unasikia mimi nimeama na prime movers. Hata ndio nimekuja tule tu sufuria tangu walipangie. Na pia pia ukienda okay, hivi wanaosha. Sasa si uta wewe si uta nini? Ni sufuria pekee wote cheki. Ah, kwa jana hata wachana sufuria kwanza. Kuna kitu nimekumbuka. Nimekumbuka. Nakumbuka ile siku nilikuwa na wewe. Wale mademu. Kuna kumbuka hiki kidem kinono kile tulikuwa nake. Kenya ulikuja anga nayo. Mwenye huyu yenda kaslip over na yeye bwana. Wote mna kwa alko wewe. Na kwa mjezi mahanga. Nilishikilia kwangu hivi. Ni mtu ameweza manzi. Alafu wachana huyo sasa. Kuna mwingine wa pili. Aka Kenya nilikuorganize anga katao. Kale kakaslim. Kai anga kantiki. Najua unajiruka fanyia mambo. Alafu kuna mwingine mchokolate huyu. Ule aitwa nani? Sikumbuki. Alikuwa mtoka hizi. Cheki, wewe si uko Kiambu. Wewe tachekia. Hata chana sasa na huyo. Sasa kuna huyu mwingine wa nne. Huyo shika hizi. Huyo yeye ngoja, huyo alikuwa na yeye kwa lojo. Hata niko hapana si nilikuwa madu hapa. Nakwambia wewe, eh bro mimi nakwa minyanga wewe msio wa matembe. Mimi najua kaka kuwakata tu. Hata nashangaa sasa hiyo ziko na mtu. Lakini nakwambia hata nipate. Nipate mdemu kwa nyumba yako akiwa kukiwa kuna kaivi. Au demu ni umbwa. Hii nyumba hii mdemu kwa hapa hivi na nyumba inakaa hivi. Umbo hei, huo sasa ni nani sasa, nyumba inakaa hivi. Mimi naweza kuja nyumba inakaa hivi nikiwa mdemu. Utakaa hapo alibito, eh cheki. Ah ngoja. Wachana nazo kwanza. Cheki, mzee ya da mattress. Mzee dawa likushukuka mwizi wewe. Mzee anaza na mattress yangu, bro. Yo. Sasa hivi ni gari. Babe, you know what? It's over.